Mahaba. Baba Jabir, njoo haraka. Ilisikika sauti ya mama Jabir ikitokea kwenye chumba cha kijana wao Jabir. Baba Jabir alinyanyuka haraka pale alipokuwa amekaa na kuelekea alikoitwa. Kuna nini? Muone mwanao, mume wangu. Hali yake sio nzuri, aliongea mama Jabir huku akilia. Mama Jabir alimsogelea kijana wake na kuanza kumuita Jabir, Jabir baba. Alipoona hamki, alichukua simu yake na kupiga. Baada ya kukata, ndani ya dakika 10 ambulensi ili ikawa imefika. Walimbeba Jabir na kumpelekeza hospitali. Mama Jabir aliondoka na dereva kuelekea hospitali. Walipofika hospitali, wakamkuta Mr. Masawa amekaa kwenye bench anasubiria madaktari wafanye kazi yao. Nini kinaendelea mume wangu? Aliuliza mama Jabir huku akiwa na wasiwasi. Tulia mke wangu, hebu kaa tusubiri, bado anamfanyia uchunguzi. Naogopa sana, sijui nini kitampata mwanangu. Maneno gani unaongea baada ya kumuombea Mungu? Mtoto anaweza mambo yakawa ya ajabu, aliongea kwa ukali baba Jabir. Huku alinyanyuka pale alipokaa na kuanza kuzunguka huku na kule, akipitia jicho mlango wa chumba cha emergency alicholazwa Jabir. Baada ya dakika 20 daktari alitoka. Baba Jabir alimfuata na mama Jabir alisimama pale alipokuwa amesimama. Vipi daktari, mgonjwa anaendeleaje? Yupo sawa, tunaweza kumuona? Hapana, kwa sasa mwacheni apumzike kidogo. Mr. Masawa, na kuomba usini kwangu. Baba Jabir alimfuata daktari huku mama Jabir akikaa kumsubiria mume wake. Mr. Masawa, hali ya Jabir unazidi kuwa mbaya. Inaonekana hata ile figo nyingine ina matatizo. Mungu wangu, inakuwaje dokta? Tunamsaidiaje kijana wangu? Baba Jabir alishika kichwa kwa sababu tatizo sio kubwa kwa hii figo nyingine. Acha tuendelee kumpa matibabu, ila hali ikiwa mbaya atakuwa kubadilisha figo. Matibabu yaliendelea. Jabir hali yake ilizidi kuwa sawa, wakaruhusiwa kurudi nyumbani. Jabir ni mtoto wa pekee kwenye familia yake na kijana mtanashati mwenye kuvutia. Alikuwa anasimamia miradi ya baba yake licha kuishi maisha mazuri na kupata kila alichokitaka, lakini hakuwa na furaha kutokana na maradhi yanayomwandama hadi kufikia hatua ya kujikatia tamaa, akiamini hana muda mrefu wa kuishi. Siku moja mama yake alikaa naye na kumwambia, "Je, mwanangu, unafikiriaje kuhusu kuoa?" Yeye alimwangalia mama yake akatabasamu kisha akamjibu, "Mimi ni nani atakubali kuolewa na mimi?" "Kwa nini asikubali mwanangu? Ulivyokuwa handsome hivi, sidhani kama kuna mwanamke ambaye atakataa." "Haitawezekana mama, anaogopa kuja kumpa simanzi mtoto wa watu." "Simanzi gani? Kumwacha akiwa mjane? Maana sina siku nyingi za kuishi." Mama Jabir alihuzunika
wanavyokuwa wakimwambia maneno yale. Hivyo kisha kwa wote kwa upole akamwambia, "Je, kuumwa sio kufa baba? Anaweza akafa mzima na wewe mgonjwa ukabaki, na Mungu ndiyo anayejua kila kitu. Pia ni dhambi kukata tamaa. Nimekuelewa mama, ila naomba unipe muda kwanza." Yeye alijibu mama yake ili kumridhisha, ila kuhusu kuoa nia hiyo hakuwa nayo. Baada ya wiki kupita, dereva wao Sam alipata msiba kijijini kwao. Alifiwa na shangazi yake. Aliomba ruhusa ahudhurie kwenye mazishi. Yeye alimwambia mama yake amsindikize Sam kwenda kuzika. Yeye, lakini wewe ni mgonjwa. Usijali mama, nikibadili mazingira itakuwa vizuri. Wazazi wa Jay walimruhusu mtoto wao. Pia walitoka kwa gari kwa ajili ya safari. Yeye alifurahia safari. Walipofika waliungana na waombolezaji. Kuna dada mmoja alimfuata Sam huku akiwa analia, kisha wakakumbatiana. "Kaka Sam, mama ameondoka, ametuacha. Nimebaki yatima." Alilia sana yule binti mpaka Sam akashindwa kujilaza naye, yani kujizuia. Akaanza kulia. Watu wakaja wakabembeleza. Baada ya mazishi kupita, Sam alimtambulisha Jay kwa baadhi ya ndugu zake. Jay alitia rambirambi kwa wafiwa. Mida jioni, Jay alimuomba Sam amtembeze pale kijijini kwa ajili ya kuangalia mazingira. Walipokuwa wanatembea, Jay anamuuliza Sam maswali. "Sam, yule binti alikuwa analia sana ni nani?" "Ni binamu yangu, mtoto wa marehemu." "Maskini, ndio maana alikuwa analia sana." "Kwa hiyo wewe ni kaka binamu?" "Ndiyo baba yangu na mama yake ni ndugu wa tumbo moja. Pia wazazi wangu walipofariki marehemu, shangazi ndiyo aliyenilea. Ni mzazi pekee tulibakisha." "Vipi kuhusu baba yake huyu binti?" "Alifariki kabla hajazaliwa, hivyo hakuwahi kumuona baba yake." "Ase, poleni sana." "Asante, ni kazi yake Mungu." Msiba ulipoisha, Sam na Jay waliendelea kukaa pale kijijini. Jay alifurahishwa sana na mazingira ya kule. Sajina alikuwa mtu wa huzuni sana. Mara nyingi alikaa peke yake na kuanza kulia. Ilikuwa jioni, kigiza kiliingia. Sajina kama kawaida yake alienda kukaa kwenye mwembe pembeni ya nyumba yao. Akajinamia na kuanza kulia. Yeye alipomuona alimfuata na kumshika bega. Sajina alisi ni Sam kwa haraka alimkumbatia huku akiendelea kulia. "Nyamaza Sajina, kuendelea kulia ni kama unakufuru Sajina." Alishtuka kusikia sauti ya Jay, haraka akajivuta pembeni. "Samahani, nilijua ni kaka Sam. Usijali, hata mimi ni kaka yako pia." Sajina aliona aibu na kuangalia chini. "Unaweza ukafanya chochote kile ambacho unaona kinaweza kukupa faraja." Yeye aliendelea kumpa maneno ya faraja. Siku iliyofuata asubuhi, Sajina aliamka pembeni mapema.
akawa anaangalia wanafagia wali. Alipomaliza akaingia ndani kuchukua ndoo ile aende kuchota maji. Akakutana na Jay amesimama mlangoni wa chumba anacholala wakisalimiana. Unaelekea wapi asubuhi yote hii? Naenda kuchota maji. Let's ndo nyingine nikakusaidia, pumzika tu kaka. Acha niende mara moja. Nimepanda kukusaidia hivyo. Tafadhali usinizuie. Sajina aliingia ndani na kutoa ndoo, kisha wakaelekea bombani kuchota maji. Wadada wa pale kijijini walikuwa wanamtolea macho wengi sana. Walitamani na kujipitisha, na wengine walifuata Sam kumweleza kuwa wamempenda Jay. Sam aliishia kuacheka na kuambia wasijisumbue kwa sababu hawezi kumfanikiwa hicho kinachohitajika. Basi walipofika bombani